nyumba yako. Namna wa Kenya na haswa vijana wa kike wanaotafuta kazi uarabuni na haswa taifa la Saudi Arabia wameshauriwa kwa waangalifu wasijipate pabaya. Tahadhari hii imetolewa kufuatia kuongezeka kwa visa vya dhulma na mateso dhidi ya Wakenya wengi mikononi mwa waajiri wao uarabuni. Shirika la kutetea haki za binadamu la Muhuri limetoa wito kwa serikali kuhakikisha sheria za leba zinatekelezwa kikamilifu ili kuwakinga Wakenya walalahoi wanaohangaika kutafuta ajira, hali ambayo inawafanya baadhi kujipata kwenye mitego ya majenti wa korofi. Tumengojea kutokea mwezi wa tatu mpaka sahihi ni mwezi wa tisa, hakuna majibu yoyote. Kila tukifuatilizia tunasukumwa huku na huku huku na huku, mpaka juzi akatumana kwamba watu waende Nairobi waende wakampokee. Walipofika Nairobi kwa kweli hawakuweza kumpata. Utamuona kwa picha vile alivyo, sijui ni mzima, sijui amekufa, sijui iko vipi. Nimeanza kitambo mimi, tangu mwezi wa tatu nasumbuka, nazungushwa kama mpira, kama gololi ambaye imewekwa kwa chupa basi yatembea. Nina kilio, nina watoto, mtoto wangu aliniwachia wajukuu hapa, sina ya kufanya. Hawa jukuu, hata niko nao, ninalia nao, hata kama toki kwenda shule tena kwa kilio cha mama yao. Kumekuwa na changamoto ya kuwa maagent wamekuwa wengi, na maagent wengi ni gushi. Wale ambao ni wa ukweli ni wachache, wale wa urongo ni wengi, na imekuwa ni kama biashara hawa maagent ya kuchukua hawa wasichana kuwapeleka huko, na wakifika huko hawana msimamizi, they don't know where to go. Wakipatikana na shida yoyote hakuna mahali wanaweza kukimbilia because hawakufuata procedure na protocols za sawa sawa. Hawa wasichana mara nyingi hata wakienda huwa hawajashauriwa, wakitoka hapa wenyewe wameondoka na shida zao. Wengine akifika kule shida zinamzidia, mtu anaingia under depression, ni mahali papya, haelewi chochote. So lazima wafanyiwe ushauri kabla wajaenda. Wakifika huko kwa na mtu anaweza kuwafanyia ushauri, watengeze systems ziwe open za watu waweze kushauriwa, na wakirudi pia waweze kupata ushauri. So kwetu ni ombi tu kusema kwamba kama serikali na zile embassy lazima wafuate kufuatilizia zile kesi, kwa sababu hichi si kisa cha kwanza, ni kisa ambacho kimefanyika sijui kama cha ngapi. Kwa hivyo tunaona wakati kama uno tunataka embassy na serikali mambo haya kifanyika, basi uchunguzi.